Katika video iliyopita tulikuwa tumefanya sura ya 6, kwa hivyo tutaendelea na usomaji wa sura ya 7. Kifo cha mama kiliniumiza sana kwa siku nyingi zilizofuata. Nilikuwa kama mgomba wenye mkungu wa ndizi uliokosa nguzo za kuhimili. Nilikesha siku nyingi nikimuwaza mama yangu. Pia nilimuwaza baba japo kidogo. Licha ya yeye kuwa nduli, nilitamani japo siku moja nikutane naye kwa ana kwa ana. Damu ni nzito kuliko maji. Nitalaani bahati yangu mbaya duniani. Niliona kuwa kwa namna fulani maisha yalinionea. Nilipoona vijana wenzangu pale Gera, nilitamani ningalikuwa wao. Walikuwa wakicheza na kufurahia maisha. Nilitamani maisha yao. Nilijiuliza kwa nini nilizaliwa injini Doneka. Mbona sikuzaliwa injini Tereka, Gandua, Yenka na Azania ambako amani ilikuwa imedumu? Kifo cha mama yangu kiliniumiza sana. Sikuwa na matumaini yoyote ya maisha bora. Hata hivyo, kitabu changu, Mshale wa Matumaini, kilibaki kuwa liwazo kwangu. Nilikisoma kila wakati. Kuna sehemu moja katika kitabu hicho iliyonigusa sana kipindi hiki. Ilisema, maisha siku zote yanapanda shuka kama ilivyo dunia yenyewe. Dunia ina milima na mabonde, huzuni na furaha, vilio na vicheko, kusherehekea na kuomboleza. Mambo haya ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu. Hapana mtu yeyote ambaye atawahi kuyaepuka. Yeyote awezaye kuyaepuka si mwanadamu wa kawaida. Ili kuielewa dunia vilivyo, lazima upitie changamoto zote za maisha kama vile kufiwa na uwapendao. Kukataliwa na marafiki wa chanda na pete unaowathamini, kukimbiwa na kudharauliwa. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Kubwa zaidi ni kujielewa na kujithamini katika kila hali ikupatavyo. Deno ndiye aliyekuwa rafiki yangu wa karibu niliyemchukulia kama ndugu yangu watoka nitoke. Alinisaidia kwa siku nyingi na kunipa moyo kwamba kila mtu alikuwa na uwezo wa kuishi hata wazazi wasipokuwepo. Alinieleza kuwa pia yeye alipitia hali zaidi ya yangu, na hivyo nilipaswa kuvumilia na kukubali kuwa maji yakimwagika hayazoleki. Siku ningekataa kula kutokana na majonzi ya kufiwa na mama, Deno angenihimiza hadi nikakubali kula. Kaka, kula nawe.